Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora. Ni kweli huyu ni Yesu, Bright Mekubari kwa kila hari, nasamehewa pale napopiga goti. That's why kiti chake na kitazama. Yesu ndiye mfariji peke yake, eti anatutunza na wenzake, ndio maana natimiza lengo lake kwa kumsifu na kumwimbia. Hapo ndipo moyo wangu natulia tulia. Ehe, Mungu ni Mungu tu, ni Mungu wa watu wote, anatujua tulio wake. Tunampamba na kwa maua, kwa sauti zetu tunamwimbia, kwa nguvu zetu tunamchezea. Yeye ni Mungu asiyeshindwa kitu, acha wapinge, acha waseme, milele jina lake talitaja. Yes, naitwa Bright Job Mbwila. Wengi mnapendaga kuniita vile Fande Bright. Tena, yes, mtangazaji na mwimbaji wa nyimbo za injili kutokea Mbeya, Tanzania. Bana, nikwambia tu kitu kimoja. Wiki moja iliyopita nilikuwa na tamasha moja kubwa sana, tamasha ambalo lilikuwa kama ni gumzo ndani ya jiji la Mbeya na nyanda za juu kusini kwa jumla. Ilikuwa ni uzinduzi wa album kubwa tatu, Umenipandisha Thamani, Yupo Mungu pamoja na Sitaki Kurudi Nyuma. Uzinduzi ambao ulikuwa umefanyika Gilgal International Christian Center 88 Mbeya kwa mchungaji Lauden Mafongo. Niwashukuru wote ambao kwa namna moja ama nyingine pia hamkuweza kuhudhuria, lakini kimawazo mlikuwa na Fande Bright. Lakini ni washukuru pia wale ambao mlitoka nyumbani, wengine ikiwezekana tu hata kama ukuvai yebo yebo au kupaka mafuta mwanawane, lakini mwingine ulikuja tu hata na suti ya kuwazima. Yani wote mimi nasema tu Mungu awabariki kwa sababu wote mlikuja. Na ni washukuru wachungaji wale wote ambao kikweli mlisema huyu ni mtoto wetu, mkapiga goti mkamwombea. Ni washukuru pia waimbaji nyanda za juu kusini na Tanzania kwa ujumla ambao mkasema hapana, this thing lazima tuhudhurie, kwa sababu ilikuwa ni amazing. Yani nikisemaga amazing najua mnakuwa mnaelewa, yani ilikuwa ni kitu ambacho yani ni surprise kilikuwa kijaye kutokea, na mkashuhudia michano ya hatari ya kufa mtu kwa mara ya kwanza gospel revolution ikawa imefanyika. So niseme asanteni sana wote kwa ujumla, kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na sisi. That's why kiti chake kinakuaga ni cha utukufu sana, na tuliona tamasha lilikuwa jema sana, tamasha lilikuwa limebarikiwa sana, na niliona uwepo wa Roho Mtakatifu akitenda kazi katika uzinduzi siku ya 16 mwezi wa 9 2018. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitoishukuru GICC Media kwa ujumla, GICC FM na GICC TV kwa ujumla. Kwa kweli imekuwa kitu kizuri sana kimefanywa na media hii, bila kusahau director wangu, director mkubwa, director Adams Wiz, ambaye yeye alihakikisha kwamba matukio yote, wale hata ambao mko Mwanza sasa hivi mnanipata, wale najua Masanja mwana alikuwa Marekani, lakini mzee mwenyewe uka comment kidogo sawa, na wale wengine ambao mlikuwa kwenye misamaki, kwenye migebuka, wote mliweza kutazama kupitia YouTube channel zenu. Mungu awabariki sana. Lakini niseme tu, siwezi kuacha hivi hivi, niwaache tu na tatu kali, kwa sababu kwa niaba ya Gospel Flavor siku ya 16 walisikika na mliwatazama watangazaji wengi kutoka media tofauti mkoani Mbeya. Yona Mgaya, Fidia Tinga mwana wa Tinga, Kinyuna J Mwamba, lakini bila kusahau Aza Kamendo, Aza K, lakini Dan FM kutoka maeneo fulani ya Kera. Wote mliniwakilisha vema sana. Asante sana ndugu yangu, stressa ama treasure wenyewe wanamuitaga hivyo, sina jua gani stress. Sawa, Mungu alifanya vema. Lakini hapa chat na maeneo mengine mjue kama Theodora pia, mmoja kati ya watangazaji wazuri sana kutoka Adonai FM Radio, nafanya vema, mlini support sana. Niseme tu kwenye tatu kali ambazo zisindikize shukrani zangu zote. Bwana, ya kwanza hii hapa kutoka kwa mtu mzima, mchungaji Emmanuel Mgaya. Wengi mnamjua yule mzee wa miguu hivi, akitembea anaenda Njombe utafikia anaenda Ludewa hivi hivi, kushoto kulia, afu nywele hivi. Anaitwaga Emmanuel Mgaya, lakini wengi wanamjua kama Masanja Mkandamizaji, moja kati ya watu ambao wameinspire Fande Bright mpaka kufikia hapa, upande wa media, upande wa uimbaji pia, lakini moja kati ya mafounda wa jina la Fande Bright. Anakuambiaje? Pepo pepo kemea, pepo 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 kemea, pepo la uzinzi toka, pepo la uchawi toka, pepo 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 pepo. Mwanawane nageuke na kuwa chapati. Ushia kuona pepo likivamia madhabahu ya labda kama hivyo, nakuta huko chachi mchungaji anahubiri, alafu lipepo limevamia, wakisema tu fire
pepo linageuka linakuwa kitumbua, sisi tunakula linakuwa basi limegeuka tu, yani hamna kitu tena. Yani pepo kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu, pepo linaga nafasi. Kwani kushukuru sana bana Emmanuel Mgaya popote ulipo, na track ya Toka Pepo ndio hivyo kipande chake kidogo, kama mnakuwa mnacheki kwenye bonge moja la mkutano, vibes za kutosha watu, ni Toka Pepo. Pepo pepo toka pepo. La uchawi toka pepo, la kuto kuhudhuria ibada toka pepo. Pepo la kuto kutoa sadaka toka pepo. Pepo la kumsema labda huyu pastor vibaya, labda sio unasema sio huyu pastor naye imekuwa Freemason kumbe ni mafanikio toka pepo. Pepo la kumwangalia huyu mwenyewe amevaa vizuri, unajua huyu angalia kama huyu dada, huyu dada naye angalia huyu hapa. Huyu ambaye amechukua kibanio ameazima kwa mtu. Na wenyewe kama namuonea hivyo, na wenyewe toka pepo. Na wewe ili lingine ambalo unataka kujua, huyu kiatu amevaa kipi, amekitoa wapi? Na wewe toka pepo, kwa sababu kanisani hatuendagi kuangalia vile mtu amevaa. Kanisani wanaangalia Roho Mtakatifu. Kwa wewe ambaye unaingia kanisani kwa kuangalia mambo mengine, na wewe toka pepo. Nakwambia ukisikia tu fire! Linayeyuka manana, linageuka, linakuwa mkaa. Hatari sana. Eh bana, lakini ya pili, mimi nivuke kama nitoke Dar es Salaam wapi na mikoa mingine ya karibu kabisa. Nivuke ngamba kabisa. Anaitwaga Guardian Angel, anakuambia nini bana? Nipo sodakta na wewe. Sometime wengi tulitamani kama tukamate selfie hivi, tujiselfie alafu tuposti ili watu wajue, au sio bana, kwamba tuko sambamba na Mungu, ila tu amejificha juu aonekane. That's why tunaishia kupiga sala sana, kupiga magoti na kuomba. Lakini kadi nyingine ya mwisho kabisa ambayo isindikize shukrani zangu zote kwenu wote ambao mnaniwishi na mnanitakia mema, Fund Bright inaweza kufika pale ambapo natamani mimi nifike, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ninaomba sana sana niweze kufika the level ambazo Mungu amenipangia nifike. E bana, ni video moja ambayo imekwenda trend sasa hivi kwenye album tatu, lakini moja hapo umenipandisha thamani. I found the bright tena. It's my first tune again. Umenipandisha thamani. Niliyekuwa sifai. Acha mimi nisifu, acha mimi niimbe. No, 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 no. So let me praise, nikuimbie ute wakujue nasia. Nikuimbie wewe, nimekubali kweli Mungu nanipenda. Mungu ni pendo, wapenda watu. Nitakuimbia, nitakusifu. Unanirina, unanipenda. Nilipotea mimi kwenye dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Ukaja Yesu kunikomboa, wewe ukanipa kuwa huru. Ndo maana leo nakutumikia, nakusifu wewe siku zote. Sitanyamaza hata iweje, kwa panga ama kufungwa. Eti nitekwe nizikwe hai. Umeniweka huru wewe Yesu. Ningerikufa pale Iringa, ama nilipotekwa pale Mikumi, au nilipoumwa mwaka mzima. Wewe ninakupenda na kutukuza Yesu, mamba imala maishani mwangu. Najikubali, acha niimbe. Yesu ni salama rohoni mwangu. Ni salama roho. Umenipandisha thamani. Umenipandisha thamani, niliyekuwa sifai. Acha mimi nisifu, mimi nisifu. Sawa. Ningelikufa pale Iringa, ama nilipotekwa pale Mikumi, ama nilipoumwa mwaka mzima, lakini kwa uwezo wa Jesus mwana mpaka leo niko alive. Afu
gonga kapelo, piga uzinduzi moja amazing na bado manana. Ni mistari kwa kwenda mbele. Yani hata kama ukubali michano, sasa nataka nikwambie. Wewe kama ukubali michano, usikubali ila wewe unaangalia vilivyoimbwa mle ndani. Nadhani mle ndani bila shaka utakuwa unaelewa nini kina kinaonekanaga mle ndani. Mle ndani kuna mistari ya kufahamiani Bible, kuna kifungu kimoja katikati pale. Watu mnakirukaga, mnajua mmezoea Mwanzo, sijui Mathayo, vitabu vinaonekana. Sasa kwenye michano ndio kunapatikana ile mistari yenyewe. Ile mistari yenyewe ilisemaga hivi. Unajua mstari mmoja mzuri unasemaje? Unasema hivi: Usiwatukane baba na mama yako kwa sababu siku zako hazitopata kuwa nyingi hapa duniani. Najua mjanisikia kwa sababu mnanitazama. Lakini mimi ndio nikwambie kabisa hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na niseme tu kwa wewe ambaye unahitaji pia kutembelea JCC TV ama JCC Media kwa ujumla. Tuna JCC FM Radio, tuna JCC TV. Karibu sana. Karibu sana maeneo ni 88 Mbeya Tanzania, ambapo linapatikana kanisa kubwa na la kisasa Gilgal International Christian Center kwa mchungaji Lauden Mafongo. Sisi hapo ndio tunapatikana. Tunawakaribisha sana kwa matangazo. Wewe ni mwimbaji, una event, unahitaji kufanya biashara na sisi, unahitaji kutangaza na sisi, kazi ni moja tu. Namba ya afisa masoko hiyo hapo chini unaicheki. Kwa chini hapo kuna namba inapita 0759 879 755. Hiyo ni namba ya afisa masoko wa GICC Media kwa jumla. So ukifika hapo na kuwa wewe umetufikia na sisi ndio tumekufikia. Kwa namna moja ama nyingine, nakwambia tu nyuma kamera alikuwa hapo director Yusuf ama Adams Wizi, nyie mnamjuaga hivyo. Niseme tu asanteni sana. Mungu awabariki sana kwa kweli, mmeniheshimisha. Salute kwa ngoja nipige hizo hivi, anukutaga maafisa wako wote unapiga zote za hivi. Bana Azakei, asante sana. Azakei kutoka Bomba FM, asante sana. Lakini Yuda J Mwamba kutoka Baraka FM Radio, asante sana. Asante sana Fidia Tinga Mano Tinga kutoka Tinga Media. Asante sana Yona Mgaya kutoka Aduna FM Radio. Asante sana Rivingston Mwangingo pia kutoka Aduna FM Radio. Asante sana Teodora ama Treza kutoka Aduna FM Radio pia. Nawapenda sana, ninawajali sana. Asante sana bana Domina. Najua ganeo na jina lako la kizungu, anakuwa kama siwa kule kwenye ndizi. Mungu wabariki sana. Mimi na Fred Bright tena bana. Tuendeo kana mimi, kana GCC TV kwa ujumla. Lakini wakaribishe sana sana. Ufanye matangazo na sisi, fanya biashara na sisi. Asante sana, tukutane wakati mwingine. Asante kwa kutazama channel yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, maudhui, stories za nguvu, na vingine vingi, basi sahau kulike, comment na subscribe. Asante.